Hamujambo. Kwanza kabisa nachukua fursa hii adimu kuwashukuru mashabiki wangu wote na Wakenya wote kwa ujumla kwa mawaidha na usaidizi ambao umenipatia kuweza kufika hapa nilipofika. Hivi sasa nawaomba kwa unyenyekevu munipigie kura ili niweze kuingia katika nne bora. Jinsi ya kunipigia kura, tuma ujumbe wa jina langu kwa nambari 22840. Yaani unatuma ABULLA kwa nambari 22840. Shukrani.